Na ufindue ya ukweli. Ni mnafikiria siku anafanya hii kazi? Tena atina kivuta tu angalia. You have to knit it like this. Alafu unavuta. Sasa jikanyike kabisa. Unaona kwanza angalia. So the unga ina mix vizuri na inakuwa tight angalia. Sawa. Inapikwa hivi. Unajua kupika sana. Ndio ukisikia watu wanakula ugali mzuri huko. Ndio kazi yenyewe. Kwa kwangu ndio wala kwa fast food. Wala kwa fast food. Kwa baba. Unaangalia? Hai, dah pergi. Nona, mana bapa? Sengal dia. Sengal dia. Sengal dia. Kemarin lagu, nana lagu lagi. Kano lagi. Eh? Ini motor, but you can see. You can see how to mix it. Ini itu roots. Mas, magi kwa ano na?